Kuzika kunaweza kusababishwa na usumbufu wa shughuli za umeme kwenye ubongo, ambayo inaweza kusababisha mikazo isiyoweza kudhibitiwa katika misuli. Kufitika kwa kawaida husababishwa na kifafa, lakini pia inaweza kusababishwa na mambo mengine kama vile ukosefu wa oksijeni, baada ya kuumia kichwa, baada ya kutumia dawa fulani, au ikiwa mtu akana ugonjwa wa kisukari. Mtu anapofitika, unaweza kupata kwamba ana upotevu ghafla wa fahamu, mwili mgumu mwenye mgongo unaopinda, kupumua kwa shida, harakati za mshtuko zisizodhibitiwa, mate mdomoni ambayo yanaweza kuwa na damu ikiwa wameuma shavu na kujiendea haja. Baadaye, wanaweza kuamka wamechanganyikiwa, wamechoka au kwenda katika usingizi mzito. Ikiwa unashuku kuwa mtu anafitika, ni muhimu kumlinda dhidi ya kujidhuru. Ondoa vitu vyovyote vinavyoweza kuwa hatari kama vile vinywaji moto au vitu vyenye ncha kali. Usiwazuie, kuwasongeza au kuweka chochote vinywani mwao. Kumbuka wakati ambapo harakati za mshtuko zilianza na muda ambao dalili zinazidi. Linda kichwa cha mgonjwa kwa kuweka kitu laini chini yake au kukuzunguka na taulo na kulegeza nguo yoyote shingoni mwao. Baada ya mshtuko kusimama, fungua njia ya hewa na uangalie kupumua kwao. Ikiwa wanapumua, waweke kwenye nafasi ya kupona au recovery position. Ikiwa wataacha kupumua wakati wowote, jitayarishe kufanya CPR. Pigia ambulensi kwa usaidizi wa dharura ikiwa ni mara yao ya kwanza kufitika, sababu haijulikani, anafitika mara kwa mara, inachukua zaidi ya dakika 5 au wamepata jeraha. Kwa hivyo kumbuka, walinde lakini usiwazuie. Pigia ambulensi. Na hivyo ndivyo unavyompa huduma ya kwanza mtu aliyefitika.